For everything there is God's hour. Kwa kila jambo kuna muda mwafaka wa Bwana. And this morning we are going to talk about time. Na asubuhi ya leo tutaongelea kuhusu muda au mida. And let us read the book of Deuteronomy. Na tufungue kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Deuteronomy 32. Kumbukumbu la Torati 32. Verse 29. Mstari wa 29. Deuteronomy 32:29. Kumbukumbu la Torati sura ni ya 32 mstari wa 29. Nitasoma. Laiti wangekuwa na akili hata wakafahamu haya ili watafakari mwisho wao. In English it is this: if they were wise, they would understand this, they would discern their latter end. Hallelujah. Amina. The title of this message is Let Us Be Wise and Discern the End. Neno kichwa cha somo la leo ni tuweze kuwa na hekima ili tutambue muda wa mwisho. Let us be wise and discern the end. Tuweze kuwa na hekima ili kutambua nyakati za mwisho. Living in this world to request wisdom. Kuishi katika ulimwengu huu kunahitaji hekima. Because of that, James the apostle, he says if someone lacks wisdom, he should ask for it. Na kwa sababu ya hilo, Yakobo ambaye ni mtume ameandika akisema yeyote ambaye amepungukiwa na hekima aombe apewe hekima. He also says that this must involve faith. Na anasema kwa jambo hili lazima lihusishwe na imani. So when managing time, when managing your time, you should involve faith. Kwa hivyo katika kutumia muda wako lazima uhusishe imani. And by faith you should ask for wisdom. Na imani lazima uombe kuwa na hekima. This verse that we read was a part of Moses song. Katika andiko hili ambalo tumesoma ni mojawapo ya hotuba ya Musa. You know Moses was a very experienced servant of God. Unajua Musa alikuwa mtumishi wa Mungu aliyekuwa na uzoefu sana. Hallelujah. Amina. He tried by his own power, but he didn't. Alijaribu kutumia nguvu zake mwenyewe lakini akashindwa. He had a burden of serving God, but he tried by his own, but he couldn't. Alikuwa na mzigo wa kutaka kumtumikia Mungu, akajaribu kutumia nguvu zake mwenyewe akashindwa. Hallelujah. Amina. But when the time of God came, lakini, he became a powerful servant of God. Lakini muda wa Mungu ulipofika, Musa akafanyika kuwa mtumishi wa nguvu sana wa Mungu. As you are Christians, as you are Bible readers, you must know the story of Moses. Nyinyi kama Wakristo, kama wasomaji wa Biblia, lazima mnaifahamu hadithi ya Musa. You know the story of Moses. Moses had a problem. Instead of speaking by his tongue, he was attracted using his power, physical power. Unajua Musa, ukisoma hadithi yake utapata kuwa ilikuwa ni vigumu sana yeye kujieleza kupitia mdomo wake au kupitia ulimi wake. Kwa hivyo Musa alijipata akitumia nguvu zake kuliko maneno yake. But he had the heart for the people of God. Lakini Musa alikuwa na moyo ambao uliwapenda watu wa Mungu. Whatever weakness you have, if you have the heart of the people of God, God will use you. Haijalishi ni udhaifu gani ulionao, wewe kama una moyo wa kumpenda Mungu na kumpenda watu wa Mungu, Mungu bila shaka atakutumia. God will make you enter his plans. Mungu atakusababisha uingie katika mipango yake. Hallelujah. Amina. Moses went through different experiences. Musa alipitia maisha sehemu mbalimbali. Hallelujah. He tried to save by his physical power his people, but he couldn't. Alijaribu kuokoa watu wake akitumia nguvu zake za mwili lakini akashindwa.
When God found him, he told him that he should go and deliver his people. Mungu alipokutana naye akamwambia Musa, enenda uokoe watu wako. Instead of knowing that's the time, he was arguing. Badala yeye kutambua kuwa huu ulikuwa ndio muda mwafaka wa Mungu, akaanza kubishana na Mungu. He began to look to his weakness. Akaanza kutazama jambo hilo kupitia udhaifu wake. Hallelujah. Amina. Tell your neighbor, don't look on your weakness. Mwambie jirani yako usitazame madhaifu yako. Because God who called you is powerful. Kwa sababu Mungu aliyekuita ana nguvu. Hallelujah. Amina. Moses didn't know how to speak. Musa hakujua jinsi ya kuzungumza. We can say that Moses maybe he was not a good preacher. Tunaweza kusema kuwa labda Musa hakuwa mhubiri mzuri. Hallelujah. Amina. But since the time he talked about his weaknesses, when you look in his on his ministry, you can see that that had not been a barrier. Lakini ukiangalia madhaifu yake na utazame huduma ya Musa, utajua kuwa madhaifu yake hayakuwa kizuizi. Because God was on his side. Kwa sababu Mungu alikuwa upande wake. Hallelujah. Amina. So you cannot count on your weakness. Kwa hivyo huwezi kutoa visababu ya udhaifu wako. But count on God and his power. Wewe mtegemee Mungu pamoja na nguvu yake. Hallelujah. Amina. Let us be wise and discern the end. Tuwe watu wa hekima na tuweze kutambua nyakati za mwisho. You know, there cannot be an end without a beginning. Unajua hapawezi kuwa na mwisho bila kuwepo mwanzo. When you want a good end, please begin well. Ukitaka jambo liishe vizuri, lazima uanze pia vizuri. In everyday life, we have the beginning and we have also ends. Katika maisha kila siku kuna mwanzo na kila wakati pia kuna mwisho wa mambo. If something begins, it has also its end. Kama kitu kina mwanzo wake, lazima kiwe na mwisho wake. Hallelujah. Amina. If a day begins, it has its end. Siku inapoanza bila shaka uwe na mwisho wake. Hallelujah. Amina. But before the day ends, lakini kabla siku haijaisha, we have small parts of the day. Tuna vipengele mbalimbali vidogo vya siku hiyo. And in the middle of the day, na katikati ya siku, there are small beginnings and the small ends. Kuna mianzo midogo na mwisho ndogo ndogo. So our everyday life is made of beginning and end. Kwa hivyo maisha yetu ya kila siku yana mwanzo ama mianzo na miisho pia. So here Moses is asking us to discern the end. Sasa hapa Musa anatuomba tuweze kutambua mwisho. But you cannot discern well unless you have wisdom. Lakini huwezi kutambua mwisho vyema ni hadi pale tu una hekima. Hallelujah. Amina. So if you make mistake of about seeing the end, you will also make mistake about the way to the end. Kwa hivyo ukikosea kwa kuweza kuona mwisho, bila shaka utakosea kumaliza vizuri. Hallelujah. Amina. When in our works, katika kazi zetu, in our organizations, katika mashirika ambayo tunafanya kazi, you have seen that we have projects. Umeona kuwa tuna miradi mbalimbali. When you make project, you are also visioning the end. Unapoandaa mradi lazima uwe na maono ya mwisho wa mradi huo utakuwaje. A good planification anticipates the end. Mpango mzuri lazima uweze kuangalia mwisho jambo litakuwaje. Sometimes they are basing their management to the results. Mara nyingine wanatumia ujuzi wao wa management ili kuweza kuandika au kuweka chini matokeo ya jambo. You will be a good manager when you anticipate a good
result. Utakuwa kiongozi au meneja mzuri kama unaweza kuona mwisho wa jambo na matokeo yake. Hallelujah. Amina. When you go to the to internet, ukiingia katika mitandao, sometimes you can find some advertisement. Mara kwa mara utakutana na matangazo mbalimbali. I saw a photo. Siku moja niliona picha. They made two photos. Wakatengeneza picha mbili. One photo was of a man, a big man. Picha ya kwanza ilikuwa ni mtu kibonge, mtu mkubwa. A fat man. Mtu kibonge. And another photo was of the same man but skinny. Picha ya pili ilikuwa ni mtu huyo huyo lakini mwembamba kweli. And they wrote under the fat man, they wrote the word before. Na pale chini ya picha hiyo yule mtu kibonge wakaandika huyu ni mtu huyu awali kabla. And they put under the other photo after. Na chini ya picha ile ya mtu mwembamba wakaandika baadaye. So in our everyday life, kwa hivyo katika maisha yetu ya kila siku, there is a time that we can call before. Kuna muda ambao tunauita muda awali ama kabla. There is another time that we can call after. Na muda ambao unaitwa baadaye. Hallelujah. Amina. But the end of a thing, lakini mwisho wa jambo, is better than its beginning. Ni bora kuliko mwanzo wake. That's why, na ndio maana, when you plan your end, unapojipanga kwa ajili ya mwisho, plan it correctly. Panga vyema. I also saw on the internet. Pia nikaona kwenye mtandao. Someone was advertising a religion. Kuna mtu ambaye alikuwa akitangaza dini. He was showing someone before and what he became after. Akamuonesha mtu alivyokuwa awali na mtu huyo baadaye. Hallelujah. Amina. For him, for that person, kwa mtu huyo, becoming a true religion, kufanyika mtu mzuri katika dini hii, was being with the beard, ni kuwa na kidevu ama ndevu. Before he was not with beard, kabla mtu huyo alikuwa hana ndevu. But after it was long like this, lakini baadaye alikuwa na ndefu. So for that person, kwa hivyo kwake mtu huyo, the expected result was that, matokeo ambayo alitarajiwa ilikuwa ni, hallelujah, kuwa na ndevu. If you plan wrongly, your result will be bad. Ukipanga vibaya, matokeo yatakuwa mabaya. Hallelujah. Amina. There are different types of ends. Kuna mwisho ama miisho mbalimbali. It's different. Ni tofauti. It can differ from projects. Unaweza kuendeleza miradi mbalimbali. Hallelujah. When I was at school, nilipokuwa shuleni, studying mathematics, nikijifunza hisabati, they were giving us exercises. Walikuwa wanatupatia mazoezi mbalimbali. And they were teaching us how to demonstrate. Na walitufundisha jinsi ya kudhihirisha ama kutenda kazi na vitu hivyo. They were giving us tools. Walitupatia vyanzo. To achieve the results. Ili tuweze kupata matokeo. If you forget one of the tools they gave you, ukisahau chombo ambacho walikupatia, it will be hard for you to reach the results. Basi itakuwa ni vigumu sana wewe kufikia matokeo. To make the demonstration, ili kuweza kuelezea ama kudhihirisha, you need to know correctly what are the tools. Unahitaji kujua vizuri vyombo ni vipi na mchakato ni upi. We used to say, tulikuwa tukisema, we used to use this the word if. Tulitumia neno hile if, and the word then, kama na halafu. If you pass this way, ukipitia njia hii, then you will reach that site. Kama utapitia njia hii, alafu utafika kule. Hallelujah. It's God's tools. Ni nyenzo za Mungu. God's tools is his word. Nyenzo za Mungu ni neno lake. Faith comes by hearing. Imani huja kwa kusikia. Hearing the word of God. Kusikia neno la Mungu. If you don't have faith, kama huna imani, please go and check the Bible. Tafadhali rudi utazame
Biblia. When reading the Bible, your faith will increase. Na ukirudi pale ukianza kusoma neno la Mungu, imani yako itainuka. When your faith is increasing, you will also expect good results. Na imani yako inapoinuliwa, utatarajia matokeo mazuri. Because you will be having wisdom. Kwa sababu utakuwa unapata hekima. Hallelujah. Amina. There is a time before, there is a time after. Kuna muda wa kabla na muda wa baadaye. There is a beginning and there is an end. Kuna mwanzo na kuna mwisho. Hallelujah. Amina. Many things have their beginning and their end. Mambo mengi yana mwanzo wake na mwisho wake. Hallelujah. Amina. Arusha had its beginning. Arusha imekuwa na mwanzo wake. It will have its end. Na lazima Arusha itakuwa na mwisho wake. Hallelujah. Amina. When we carry our children at school, tunapowapeleka watoto wetu shuleni, they begin studying, wanaanza kujifundisha, and they will end their studies. Na watamaliza mafunzo yao. Hallelujah. Amina. When we go to work somewhere, tunapokwenda kufanya kazi sehemu fulani, it has its beginning, it has its end. Kuna mwanzo wake na kuna mwisho wake pia. I remember. Nakumbuka. When we were in Haiti. Tulipokuwa kule Haiti. I went there 2008. Nilikwenda kule mwaka 2008. The time came when when staying there we had a nun. Muda ulitimia kukaa kwetu pale Haiti kukafikia mwisho. Hallelujah. Amina. Even when we went one day, hata tulipokwenda kule siku moja, it was in January, ilikuwa ni mwezi wa kwanza, we went to work, tulikwenda kazini. Hallelujah. Amina. We didn't know, hatukujua, there would be earthshaking, ya kuwa patakuwa na tetemeko la ardhi. Hallelujah. Amina. We didn't know that day. Hatukujua kuwa siku hiyo will be the last day. Itakuwa siku ya mwisho. Of going work, to work in that space. Ya kwenda kazini sehemu hiyo ambayo tulifanya kazi. Hallelujah. Amina. In 1994. Katika mwaka wa 1994, I was studying in Kigali. Nilikuwa nikisoma kule Kigali. Hallelujah. Amina. It was only 6 months. Ilikuwa ni miezi sita tu. I had come to study for 4 years. Nilikuwa nimekuja kujifunza kwa miezi minne hivi. But on 6th of April. Lakini tarehe sita mwezi wa nne. We began that day. Tukaanza siku hiyo. Without knowing that was the last day of studying in that school. Bila kujua kuwa hiyo ndio ilikuwa ni siku ya mwisho ya mafunzo yetu katika shule hiyo. So let us be wise. Kwa hivyo hebu tuwe watu wa hekima. So that we will be good managers of time. Ili tuwe watu ambao wanatumia muda yao vizuri. You don't know. Haujui. But God knows. Lakini Mungu anajua. Since God knows. Na kwa sababu Mungu anajua. So put confidence in him. Kwa hivyo ujasiri wako uwe kwake Mungu. When beginning something, unapolianzisha jambo, please involve God. Tafadhali mshirikishe Mungu. So that you will walk with him. Ili uweze kutembea na yeye. And the end will be with him. Na mwisho utakuwa pamoja na yeye. Hallelujah. Amina. The end of a thing, mwisho wa jambo, is better than its beginning. Ni bora kuliko mwanzo wake. Be wise. Kuwa hekima. So that we prepare where your end. Ili uanze kujiandaa vizuri kwa ajili ya mwisho wako. Or your project's end. Au mwisho wa mradi wako. Hallelujah. Amina. The apostle Paul. Mtume Paulo. Was telling Philippians. Alikuwa akiwaambia wa Filipi. That they should look forward. Ya kuwa lazima watazamie mbele. And he was also telling them they should learn on his example. Na lazima aliwaambia pia wajifunze kwake yeye kama kielelezo kwao. Let's read Philippians 3. Hebu tusome wa Filipi sura ya 3. Philippians 3. Wa Filipi sura ya 3. Verse 12. Mstari wa 12. Up to 21. Hadi 21. Nitasoma. Wa Filipi sura ya 3. Mstari wa 12. Hadi 21.
si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa kwa Kristo, na Kristo Yesu. Ndugu, sidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele, nakaza mwendo nifikilie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Basi sisi tulio wakamilifu natuwaze hayo, na hata mkiwaza mengine katika jambo lolote, Mungu atawafunulia hilo nalo. Lakini hapo tulipofika na tuenende katika lilo hilo. Mstari wa 17, ndugu zangu, mnifuate mimi, mkawatazame wao waendao kwa kufuata mfano tuliowapa ninyi. Maana wengi huenenda ambao nimewaambieni mara nyingi habari zao, na sasa nawaambia hata kwa machozi, kuwa ni adui za msalaba wa Kristo. Mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo, utukufu wao u katika fedheha yao, waniao mambo ya dunia. Yani, kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo, atakayeubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake. Amen. Jesus has the power. Yesu anayo nguvu. He has the power that enables him to subject all things. Ana nguvu ya kuweza kuvitiisha vitu vyote. Apostle Paul has understood to that. Mtume Paulo alikuwa ameelewa ya kuwa. That's why he has forgotten. He was forgetting what was behind. Na ndio maana Mtume Paulo alikuwa anasahau mambo ya nyuma. He was aiming the goal. Alikuwa anakaza mwendo ili aweze kushinda. Hallelujah. Amina. He had a goal. Alikuwa na lengo. He had a vision. Alikuwa na maono. He found himself that he had been lost before. Awali alijipata kuwa alikuwa amepotea. Hallelujah. Amina. And he was inviting Philippians to imitate him. Na alikuwa akiwaalika wa Filipi waweze kumfuata yeye kama kielelezo. Hallelujah. Amina. If you make a mistake about the goal. Ukifanya kosa katika kuweka lengo lako. You will also make mistakes in your behavior. Basi pia utafanya makosa katika tabia yako. That's why you can find in the church. Na ndio maana unaweza kupata katika kanisa au ushirika. People fighting. Watu wakipigana wenyewe kwa wenyewe. They missed the goal. Wamekosa kuwa na lengo. If they didn't miss the goal. Kama wasingelikosa lengo. They would know. Wangelijua. Fighting doesn't have any reward. Kupigana wenyewe kwa wenyewe hapana thawabu yoyote. Hating one another doesn't have any reward. Kuchukiana wenyewe kwa wenyewe hamna thawabu yoyote. Sorry, it has its reward. Lakini samani, kuna thawabu yake, yani matokeo yake. Because every deed has its reward. Kwa sababu kila kitendo au kila tendo lina matokeo yake au mshahara wake. Hallelujah. Amina. Because the reward of hatredness. Kwa sababu mshahara wa chuki is the hell. Ni jehanamu. So it should not be found in church. Kwa hivyo chuki isipatikane kanisani. When you give an importance to something. Ukitoa umuhimu kwa jambo fulani. The way you treat it. Jinsi ya kulichukulia hilo jambo. Will be also with importance. Itakuwa pia unalichukulia kwa umuhimu unaostahili. If the end of something has an importance in you. Kama mwisho wa jambo ni muhimu sana kwako. You will also treat it
importantly. Utalichukulia jambo hilo kwa umuhimu sana. Hallelujah. Amen. We have good examples in the Bible. Tuna mifano mizuri sana katika Biblia hii. You can have an example through David. Unaweza kupata mfano kupitia Daudi. David have been anointed. Daudi alikuwa ameshapakwa mafuta. And he knew well. Na alijua vizuri sana. That if a king is anointed. Ya kuwa mfalme anapopakwa mafuta. So the kingdom is his. Ufalme ni wa kwake. Hallelujah. Amina. But there were obstacles. Lakini palikuwepo na vizuizi. But he had a goal. Lakini Daudi alikuwa na lengo. He had a goal. Alikuwa na lengo. His goal was pleasing the heart of God. Lengo lake ilikuwa ni kufurahisha moyo wa Mungu. Even before being anointed. Hata kabla hajapakwa mafuta. The eye of God has seen him. Jicho la Mungu lilikuwa lishamuona Daudi. He was in the bush. Alikuwa kule kichakani. But God was seeing him. Lakini Mungu alikuwa akimuona. Hallelujah. Amina. Hallelujah. Amina. God is attentive. Mungu ni msikivu na anatuangalia. He sees everywhere. Anaona kila kitu. And he sees everything. Na anaona kila jambo. And he even sees what you don't see in you. Na Mungu pia anakiona kile kitu ambacho wewe ukioni ndani yako. He even knows what you are going to say. Mungu pia anajua kile ambacho utakisema kabla hujakisema. He even knows your thoughts. Mungu anajua pia mawazo yako yote. So he was seeing David. Kwa hivyo Mungu alikuwa akimuona Daudi. He knew he was anointed as a king. Alijua kuwa Daudi amepakwa mafuta kama mfalme. Hallelujah. Amina. But he was not in a hurry. Lakini hakuwa na haraka. He knew that if God said it, it will happen. Daudi alijua kuwa Mungu akishatamka jambo hilo lazima litimie. So if God told you something, it will happen certainly. Kwa hivyo Mungu kama amekwambia jambo fulani, bila shaka lazima litimie. Don't be so in a hurry. Usiwe na haraka sana. It will certainly happen. Jambo hilo bila shaka litatimia. Hallelujah. Amina. Hallelujah. Amina. God promised you something. Una ahadi itokayo kwa Mungu. So be wise. Kwa hivyo kuwa mtu wa hekima. If you are wise. Kama una hekima, you will know that God doesn't lie. Utajua kuwa Mungu yeye si muongo. And if God doesn't lie. Na kama Mungu si muongo, whatever time it will take. Haijalishi ni muda gani utagharimu. You will get through. Bila shaka utapata upenyo wako. Hallelujah. Amina. God had said to people of Israel. Mungu aliwaambia wana wa Israeli. That they will stay in a foreign country. Ya kuwa watafika ile nchi ya ahadi. For 400 years. Samahani, watakaa katika utumwa miaka 400. Hallelujah. Amina. No matter what the time it will take. Haijalishi itagharimu muda gani. No matter what the way God will use. Haijalishi ni njia gani ambayo Mungu ataitumia. He will execute it. Bila shaka Mungu atafikisha mwisho jambo hilo. Hallelujah. Amina. For God to execute that one. Ili Mungu aweze kuitimisha jambo hilo. He went through Joseph. Alifanya kazi kupitia Yusufu. It began with Joseph sleeping and having dreams. Ilianza na Yusufu kuanza kupata ndoto. And he went through his brother's hatredness. Na ikapitia chuki ya ndugu zake kinyume naye. They hated him. Walimchukia. And they didn't know that it was that way that God was using. Na hawakujua kuwa ilikuwa ni mchakato wa Mungu ambao anautumia. Even if they can hate you. Hata kama watakuchukia wewe. Even if you can go through prison. Hata kama utapitia diki. Even if you are going through difficulties. Hata kama unapitia magumu. It can be God's way. Inaweza kuwa ni njia ya Mungu. So don't fight against God. Kwa hivyo usigeuze kibao ukaanza kumpiga vita Mungu. Hallelujah. So don't block God. Usianze kumuuliza Mungu maswali.
don't anticipate the end. Sasa usianze pia kuweka mwisho wako mwenyewe. Because there is a time for the beginning. Kwa sababu kuna mwanzo wa jambo. And there is a time for the end. Na kuna mwisho wa jambo. So if the end is tomorrow. Kwa hivyo kama mwisho ni kesho. Don't tell God it should end today. Usimwambie Mungu hii jambo hilo liishe leo. Because in the meantime. Kwa sababu katikati hapa. There is something that contains the testimony. Kuna kitu ambacho ni sehemu ya ushuhuda wako. And the big the fight. Na inahitaji uwe ukaze mwendo. The bigger is the fight. Na kama vita ni vikubwa. The bigger will be your testimony. Ndivyo ushuhuda utakavyokuwa mkubwa. So don't destroy your testimony. Kwa hivyo usiharibu ushuhuda wako. Let it be full. Acha ushuhuda wako uwe kamili. A full testimony. Ushuhuda kamili. A full testimony from God. Ushuhuda kamili utokao kwa Mungu. A testimony that will be helping you. Ushuhuda ambao utakuwa ukikusaidia wewe. Not only you. Na si wewe tu. But also your brothers and sisters. Lakini pia ndugu zako vile vile. Hallelujah. Amina. Hallelujah. Amina. It was a must. Ilikuwa ni lazima that Joseph went through that trial. Yusufu apitie dhiki yote hiyo. So that we can know. Ili tuweze kujua. Even being a servant. Hata ukiwa mtumishi. His father was a rich man. Baba yake alikuwa tajiri kweli. And he was also the preferred son. Na alikuwa mtoto ambaye aliyependwa na babaye. He had to go through that trial. Lakini ilimpasa apitie hayo yote. So that you and me. Ili wewe pamoja na mimi. We knew. Tuweze kuelewa. That even through tears. Ya kuwa hata kupitia machozi. That even through prison. Hata kupitia dhiki. That even through being servant. Hata kupitia kuwa mtumishi. You can be being prepared for being a great man. Hata ukiwa mjakazi unaweza kuwa unaandaliwa kuwa mtu mkuu. Hallelujah. Amina. If Joseph accepted what was the wife of Potiphar was proposing. Kama Yusufu angelikubali na mapendekezo ya mke wa Potiphar, he would stay a servant of Potiphar. Angelibakia mjakazi wa Potiphar. But he refused to remain a servant. Lakini alikataa kubakia kuwa mjakazi. Hallelujah. Amina. And you know, even being a servant can be also a way. Na unajua kupitia kuwa mjakazi inaweza kuwa ni njia yako. Joshua has been a servant. Yoshua alikuwa mjakazi. Elisha has been a servant. Elisha pia alikuwa mjakazi. Many others have been a servant. Na wengine pia wamekuwa wajakazi. Jesus told us to be servants. Yesu alituambia tuwe watumishi. So that we can be a rise. Ili tuweze kuinuliwa. Hallelujah. Amina. David is an example. Daudi pia ni mfano. Joseph is an example. Yusufu ni mfano. They knew that they were preparing good end. Walijua kuwa walikuwa wakiandaliwa kwa ajili ya mwisho mzuri. Hallelujah. Amina. Good end. Mwisho mzuri. Hallelujah. Amina. They had their forefather Abraham. Walikuwa na baba yao Ibrahimu. Because he had faith. Kwa sababu Ibrahimu alikuwa mtu wa imani. And he had wisdom. Na alikuwa na hekima. God asked for his only son. Mungu akamwambia kuwa amtoe mwanawe Isaka. And he accepted. Na alikubali. To give him to God. Amtoe kama dhabihu kwa Mungu. Because his wisdom. Kwa sababu hekima yake. Was telling him. Ilikuwa ikimwambia. You can give your only son. Unaweza kumtoa mtoto wako. Because he comes from God. Kwa sababu ametoka kwa Mungu. The same God that created him. Na Mungu yule yule aliyekubariki. Is the one to call him from the dead. Ndio yeye pia anaweza kumuita kutoka kwa wafu. Hallelujah. Amina. They had a forefather to imitate. Walikuwa na babu yao ambao walimfuata mfano wake. Hallelujah. Amina. The Bible says. Biblia imesema. We have many witnesses. Tuna mashahidi wengi. We have many witnesses. Tuna mashahidi wengi. And what those witnesses were heroes of faith. Na hao mashahidi walikuwa mashujaa wa imani. And they are many. Na wako wengi.
Many. Wengi. Many than what Joseph and David had before. Wengi zaidi ya wale ambao Yusufu na Daudi walikuwa nao. That means we have many examples to imitate. Inamaanisha tuna mifano na vielelezo vingi vya kufuata. So that we can give an importance to our end. Ili tuweze kutoa umuhimu na utamani kwa ajili ya mwisho wetu. Hallelujah. Amina. When you look of you look on at someone's behavior. Ukiangalia na kutazama tabia ya mtu. You look at everyone's everyday one's life. Na ukiangalia mwenendo wa mtu kila siku katika maisha yake. You can also discern how he's expecting his end. Unaweza kutambua mtu huyo anatarajia mwisho wa aina gani. To what thing he is giving the importance. Utaangalia ni jambo lipi ambalo mtu huyu analipa umuhimu. Some of us are giving importance to riches. Wengine wetu wanatoa umuhimu kwa ajili ya utajiri. We are giving importance to houses. Tunatoa umuhimu kwa manyumba. But we should know. Lakini lazima tujue. The end of everything will come. Mwisho wa kila jambo utafika. Even the earth and the heavens. Hata dunia na pia mbingu. Will come to the end. Zitafika mwisho. Hallelujah. Amina. And our life. Na maisha yetu. Will also come to an end. Yatafikia pia mwisho. But there is eternal life. Lakini kuna uzima wa milele. That will not come to an end. Ambao hautafikia mwisho. Because it is God's plan. Kwa sababu ni mapenzi ya Mungu. We should make a choice. Lazima tuchukue uchaguzi, tufanye uchaguzi. For a good end. Kwa ajili ya mwisho mwema. Hallelujah. Amina. Our life will come to an end. Maisha yetu yatafikia mwisho. But those who accept the life. Lakini wale ambao watakubali uzima. The life from God. Uzima utokao kwa Mungu. They will live forever. Wataishi milele. Hallelujah. Amina. Hallelujah. Amina. That's God's word. Hilo ni neno la Mungu. We must persevere. Lazima tuwe wakakamavu. Perseverance. Na tuwe na saburi. In well doing. Katika kutenda mema. Hallelujah. Amina. When you decide to become a son of God. Unapoamua kufanyika mtoto au mwana wa Mungu. You must decide. Lazima uchukue uamuzi. You must decide to persevere. Uamuzi wa kuweza kuwa na saburi. As a son of God. Kama mwana wa Mungu. Because a son of God. Kwa sababu mtoto au mwana wa Mungu. He has the way he behaves. Kuna jinsi ambavyo anavyoenenda tabia yake. The Bible says. Biblia imesema. That is from the spirit is the spirit. Kile ambacho kimezaliwa na roho ni roho. And that is from flesh is flesh. Na kitokacho kwa mwili ni mwili. So decide. Kwa hivyo chukua uamuzi leo. So that you can be spiritually live. Ili uishi kama mtu wa kiroho. Because the flesh will come to the end. Kwa sababu mwili huu una mwisho wake. If you give importance to the flesh. Ukipatia mwili umuhimu. The flesh will be corrupted. Basi uhimu mwili una uharibifu. But the life of God. Lakini uzima wa Mungu. Will remain forever. Utadumu milele. Hallelujah. Amina. Hallelujah. Amina. You must not anticipate the end. Usitarajie mwisho. You must be closer to God. Lazima umkaribie Mungu karibu. So that you remain away. Ili uweze kuwa mtu msikivu ambayo anasikia kila wakati. Hallelujah. Amina. Hallelujah. Amina. Sometimes people are thinking. Mara nyingine watu wanatafuta. That their project is coming to an end. Pale ambapo mradi wao unafikia mwisho. Sometimes what you feel is a failure. Mara nyingine kile ambacho unadhani kuwa umeshindwa is maybe a beginning. Labda ni mwanzo tu. Because kwa sababu God Mungu is able even to call from death. Mungu anaweza kuita kile ambacho ni kimekufa. A failure for a man, kushindwa kwa mwanadamu, it can be a success for God. Inaweza kuwa ni mafanikio ya Mungu. For your wife,
kwa ajili ya maisha yako. So don't give up. Kwa hivyo usikatishwe tamaa. Don't give up. Usikatishwe tamaa. And God wants that you don't give up. Na Mungu anataka kuwa usikate tamaa. If God tells you shall live. Kama Mungu anakuambia kuwa utaishi. You will live. Hakika utaishi. And you need to believe it. Na unahitaji kuamini jambo hilo. Because God doesn't lie. Kwa sababu Mungu si muongo. He doesn't lie. Mungu hasemi uongo. If he tells you something, akikwambia jambo, wait for it. Subiri. Even if it delays, hata kama litachelewa, it will come to pass. Litatimia bila shaka. Because God doesn't lie. Kwa sababu Mungu hasemi uongo. Hallelujah. Amina. If God doesn't say it is the end, kama Mungu hajasema ni mwisho, it will continue. Litaendelea. If God tells you you shall live, Mungu akisema utaishi, you will live. Bila shaka utaishi. Sometimes when you are watching the TV, mara nyingine kama unatazama runinga, and watching the video, na unatazama video, even if you don't expect it will end, hata kama hujaona ujatarajia kuwa itakwisha. Sometimes they write on the screen the end. Mara nyingine wanakuandikia pale mwisho wa filamu. And you find it is ended. Na unaona kuwa filamu imekwisha. You can also switch out. Na unaweza kuzima TV. Hallelujah. Amina. It's not like that for God. Kwa Mungu sio hivyo. Even if they have written it's the end. Hata kama umeandika pale mwisho. Even if the witches told you it's the end. Hata kama wachawi walikwambia kuwa hapa ndipo mwisho. Even if the doctors told you it's the end. Madaktari wamekwambia hapa ndipo mwisho. God can proclaim you shall continue. Mungu anaweza kutamka aseme kuwa utaendelea. So don't anticipate the end. Kwa hivyo usitarajie mwisho kabla. God didn't say it's the end. Mungu bado hajasema ni mwisho. You shall continue. Utaendelea. You shall continue. Utaendelea. Don't give up. Usikate tamaa. Continue fighting. Kaza mwendo, piga vita. Continue being close to Christ. Endelea kumsongelea Kristo karibu. Because he has enough power. Kwa sababu Kristo ana nguvu ya kutosha. Enough power. Ana nguvu za kutosha. Enough power. Nguvu za kutosha. Hallelujah. Hallelujah. When Lazarus was dead. Lazaro alipokuwa amekufa. Hallelujah. Amina. He was first sick. Kwanza alikuwa mgonjwa. They told Jesus, Lazarus is sick. Wakamwambia Yesu, Lazaro ni mgonjwa. Hallelujah. The Bible tells us. Biblia inatuambia. Expressly. Vizuri bayana. It tells us that Jesus took additional days in where he was. Biblia inatuambia kuwa baada ya habari hiyo Yesu bado alizidi kukaa siku zaidi kule ambapo alipokuwa. So for man, kwa hivyo kwa mwanadamu, when they learned that Lazarus was dead, walipotambua kuwa Lazaro amekufa, Jesus was late. Yesu kwao alikuwa amechelewa. Hallelujah. And then when he went to Lazarus, na Yesu alipokwenda kule kwa kina Lazaro, in his village, katika kijiji chao, it took him additional days. Ilimgharimu tena siku zaidi. So for people, kwa hivyo kwa wanadamu, apparently, ukiangalia, Jesus for late for 4 days. Yesu alichelewa kwa siku nne. And he was lost. Na wakasema kwisha. It was lost. Kwisha. For people it was lost. Kwa wanadamu yamekwisha. And maybe for people it's lost for you. Labda kwa wanadamu kuhusu wewe umekwisha. But Jesus tells you. Lakini Yesu anakuambia, if you have faith, kama una imani, you will see the glory of God. Utaona utukufu wa Mungu. Hallelujah. Amina. It's a matter of your faith. Ni kuhusu imani yako. So continue. Kwa hivyo kaza mwendo. Keep your faith. Kaza mwendo kwa ajili ya imani yako. It's not lost. Bado hujakwisha. Hallelujah. Amina. Your Lazarus will rise. Lazaro wako atafufuka. Your Lazarus will come to life. Lazaro wako atakuja kwa uzima tena. Don't give up. Usikate tamaa. Don't give up. Usikate tamaa. It's not the end. Huo si mwisho. It's not the end. Huo si mwisho. Life is going on. Bado maisha yanaendelea. Things are going on. Mambo yanaendelea. Hallelujah. Amina. Things will raise up. Mambo yatafufuka. Hallelujah. Amina. Don't give up. Usikate tamaa. Don't give up. Usikatishwe tamaa.
God didn't say it's the end. Hadi pale Mungu amesema ni mwisho. It's continuing. Bado mambo yanaendelea. It's going on. Bado yanazidi kuendelea. It's going on. Bado yanazidi kuendelea. He has the word. Yeye ana neno la mwisho. What has he said to you? Yeye amekwambia nini? What he promised to you? Ni ahadi gani Mungu amekupatia? You need to know it and to keep it. Lazima uijue ahadi hiyo na uihifadhi. And to take it firmly. Na uishike vizuri. Hallelujah. Amina. Don't allow any other voices. Usikubali sauti zingine zozote. Which voice are you hearing? Je, unasikiliza sauti ipi? And which voice are you telling to it amen? Je, ni sauti ipi ambayo wewe unasema amina kwayo? Let the voice of Jesus dominate. Acha sauti ya Yesu iwe juu. Hallelujah. Amina. Hallelujah. Amina. We need to always remember. Lazima kila siku tukumbuke. The promise of God. Ahadi ya Mungu. Must take the greatest praise. Ahadi ya Mungu lazima iwe kipaumbele. Must take its importance. Lazima iwe kipaumbele. Hallelujah. Amina. You know those heroes of faith. Unajua wale mashujaa wa imani. We call them heroes. Tunawaita mashujaa. Because they went through difficult moments. Kwa sababu walipitia mambo magumu na dhiki. Those moments that you are fearing. Zile yale mambo ambayo unayaogopa. Are the moments that God is using to call you hero. Ndiyo mambo ambayo Mungu anayatumia kukuita wewe shujaa. So don't refuse to become a hero. Kwa hivyo usikatae kuwa shujaa. Hallelujah. Amina. You are a future hero. Wewe ni shujaa wa siku za usoni. Hallelujah. Amina. You are a future hero. Wewe ni shujaa wa siku zijazo. Tell him. Mwambie jirani yako. Wewe ni shujaa. People, shujaa wa siku za usoni. People will learn your story. Watu watajifunza maisha hadithi yako. They will learn your story. Watasoma hadithi yako. And they will tell themselves. Na watajiambia. If he went through this moment. Kama yeye aliweza kushinda mambo haya. And he was able to turn film. Na akapitia mambo hayo na kuyashinda. I can also. Mimi pia naweza. I will also. Pia mimi nitashinda. So you are a future hero. Wewe ni shujaa wa siku zijazo. Hallelujah. Amina. Hallelujah. Amina. Let us be wise. Tuwe watu wa hekima. So that we can discern our end. Ili tuweze kutambua mwisho wetu. So that we can discern the end of our projects. Ili tuweze kujua mwisho wa miradi yetu. So that we will discern the end of our life. Ili tuweze kutambua na kujua mwisho wa maisha yetu pia. So that we will remain awake. Ili tuweze kuwa watu ambao wasikivu, tumeamka hatujalala. Hallelujah. Amina. Hallelujah. Amina. May God bless you. Mungu awabariki sana. Amen. Amina.